Sasa mimi nataka hawa wenzangu wasalimu nyinyi. Na mimi nitakuja kusema bye bye. Tulia kidogo. Haya. Hamtaki niseme kitu. Haya mtaki. Haya. Wacha basi oparanya. ODM. ODM. Haya wacha tuite baba. Hello. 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 Naona mko na mko na hasira na gavana. Nitaongea na yeye. Nitaongea na yeye. Sawa sawa. Alafu nitarudisha nyinyi habari. Sawa sawa.